hewa ya siku hizi masika ni kama vuli. Lakini kwa siku hizi hapana. Ni jua tu. Watu walikuwa wanagombana maana maji haitoshi. Alafu chakula hamna. Maana jua lilikuwa kali, alafu maji yalikuwa hayatoshi. Ndio wakaamua kuhama. Si tukawa tunabaki kwa ajili ya familia ile inayosoma. Mimea haikui na duma, unakuta mimea unakuwa uko kufika kiwango cha juu kidogo, unadhofika unafia hapo kwa hauendelei tena. Maji yamekuwa madogo sasa hivi hayafiki, sasa hivi sijalilima kabisa lipo. Tulilima sehemu ikakataa kuingia. Mahindi ya kafa basi nikaacha kwanza. Mvua ikishakatika, hatuna la kufanya. Tunabaki hivyo hivyo, Mungu anatusaidia hivyo hivyo jinsi atakavyotusaidia. Tuna mahali wa kupakwenda si. Kwa pale tungekuwa na ndiva, tungekuwa na uhakika wa kilimo. Manake pale ni mfereji unatusumbua. Manake tunategemea mvua. Mvua ikinyesha ndio kunakuwa na mabadiliko.